Posta huwa anakuja kwa wiki mara tatu, mara nne. Yes, mwenyeji sana hapa kwa jiji la Dar es Salaam. Nimekaa muda mwingi na spend hapa nani Posta. Kila siku nakuja ndio kazi zangu zipo huko. Kwa hiyo kila siku lazima nije. Huwa tunazungushia biashara maeneo haya. Posta ndio maeneo yangu ya kazi ya kila siku. Kio sababu mpaka nifuate nije Posta kutokana na kufuata wateja, maana ke eneo la Posta kidogo kuna mizunguko mingi kidogo. kwa kweli nakutana na watu wengi sana. Yaani nafurahi kwa sababu ujue Posta, watu wengi wanakuja Posta. Hata mtu akiwa mikoani akiambua Posta kwenye ile sanamu, yani akifika hapa rajisi ndo kafika yani. Posta ni mahali pa biashara. Mahali kila mtu anaweza kuja hapa kufanya nani, kufanya biashara. Tuna bandarini hapo, tuna nani ocean hapo. Tutengeneze hii Posta iwe nzuri. Sio ibaki kama ilivyokuwa miaka iliyopita zamani. Posta sasa hivi kuna ugumu. Sababu tunasema kuna ugumu, manake watu bado ni hawajaelewa sheria, hasa kuhusu upande wa magari. Msongamano wa magari ni mkubwa sana, isitoshe watu wanapaki ovyo ovyo tu magari, na ndio maana tunafanya operation hii kutokana na amri ya mkuu wangu wa kazi ambaye ni mwanasheria mkuu. Mimi nafikiri labda Wizara ya Ujenzi ingeangalia vizuri jinsi miji inavyojengwa. I mean majengo yanaposimamishwa. Sasa hivi watu wanajengea tu. Sijui hata building permit wanapata vipi pale. Sababu utakuta jengo na ghorofa 20 juu. Chini kwa mfano hapa tulipo. Ili jengo Benjamin Mkapa nafikiri mliona. Ni jengo la ghorofa 25. Lakini chini angalia parking. Taxi zimepaki barabarani kama hivi. Kwa kweli ingetafuta sehemu labda open space kwamba iruhusiwe kujenga. Hiyo inasema parking. Unapaki gari huko unakuja. Kuna sehemu ambazo za historia ambazo zipo katika ramani zinajionyesha. Sio Dar es Salaam tu hapa. Majengo ya zamani ya vunjo, majengo mapya, ili kuna na wakati. Historia ya Dar es Salaam ni kwamba hata yale majengo ambayo unasema kwamba yalikuwa ni ya kihistoria, lakini wakati huo inatokana na mipango miji. Maana uwezo kaacha kwamba hili jengo madam limekuwa la zamani na limeshachafuka na limebomoka bomoka, ukaacha kwa sema kwamba hili ni la zamani. Hii inakuwa imezorotesha maendeleo ya nchi. Hayo majengo kama yanaondolewa kwa kuboreshwa zaidi. Unajua hata kama jengo la kihistoria pia liko ndo limekaa limechakaa sana afu liko mjini, inakuwa haipendezi kwa sababu inakuwa inaharibu mji. Majengo yaje lakini miundo mbinu pia. Unajua jengo moja kwa mfano ile ya Mkapa ni jengo moja kubwa sana, lakini kwa hiyo miundo mbinu yake inatakiwa ya kisasa zaidi. Sasa ukiangalia miundo mbinu ya hapa City Center ni ya kizamani. Ambapo jengo lile pale wakati kabla kujengwa lile pale kulikuwa wanaishi watu wachache. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanaishi mule. Kwa hiyo miundo mbinu yake itakiwa iwe ya kisasa. Kifupi, Posta na Kariakoo ni sehemu ambazo hauwezi kuzitamani. Miaka kama 5-10 nyuma ilikuwa Dar es Salaam na Nairobi at least vinaendana, lakini sasa hivi Nairobi imetosha mbali sana. Nafikiri ofisi ya mpango miji wao wamepanga vizuri mji wao, lakini sasa hivi watu wakupela utamaniki. Mji mchafu, ueleweki, injection. Mimi nafikiri baada ya miaka fulani kulingana na miundombinu na sera za serikali ambazo hazitekelezeki, sidhani kama baadaye watu wataenjoy. Kabla hapo watu walikuwa wanaenjoy zaidi Posta. Mtu akija Posta anaenjoy na familia na nini, anakuja anatembea. Baadhi ya maeneo kulikuwa kuna sehemu za kupumzika kama Posta ya zamani kule. Kwa hiyo baada ya miaka fulani sidhani kama watu wataenjoy, naona kutakuwa na shida tu zaidi.